mafunzo adabu hivi. Sema maskini tu, tunataka hela ya kodi. Sikiliza. Mimi siwezi kuwapa nyinyi hela ya kodi. Kwa sababu naweza nikawapa afu mkaiangusha mkaja kudai tena. Maumivu. Maumivu ya moyo. Maumivu. Hata kama ndo safari hapa nimechoka mpaka yani na kiu cha maji hadi soko. Hata mimi shoga yangu. Yaani hapa na kiu ya maji. Basi cha kufanya, sio kwa pale kwa jirani. Twende. Hivi lile jambo leo ongea mtukufu. Ni kwani nifanyie kazi? Ngoja kwanza. Hili lazima nilijaribu. Maana sijui atanichukuliaje. Sisi tumeelewana? Wewe mbaba, tunakuheshimu, tunaomba yetu kodi. Nyinyi watoto nyinyi. Na waheshimu sana. Kama mngekuwa wakubwa ningewaambia shikapo. Sasa kwa kuwa nyinyi ni vikurushuti, sikilizeni niwaambie. Mwende mkamwambie baba yenu aje achukue kodi hapa yeye mwenyewe. Lakini ngoja nifanyie kazi jambo hili niambia mtukufu. Mbona kama Odi. Wenyewe. Karibu. Asante. Asante. Mambo. Poa wazima. Kaka. Ndio. Samahani kwa sina maji. Maji. Sasa. Mmenielewa nyinyi watoto? Nauliza mmenielewa? Mwende mkamwambia baba yenu aje achukue kodi yake mwenyewe. Baba ovyo, hata una hela kodi. Jeuri. Na hii maskini wa fikra hii kweli. Kwa sababu nimepanga kwao. Sawa. Karibuni. Asante. Karibuni pumzike. Haya poa. Bye. Haya sisi tunaenda. Sawa. Mambo. Kaka wangu nimekuita hapo kuna jambo nataka nikwambie. Bila shaka dadangu, kitu gani hicho? Kaka unaenda kuvumilia kumpenda mtu asiyokupenda. Huku kwetu Swahilini. Baba mdogo ya bora tumekukuta. Tumeenda kwa mpangaji wako kasema ukachukua hela moja ya kodi. Hakuna ametufokea. Dadangu, hiyo inategemeana na mtu mwenyewe. Asa kama yule shoga yangu, yani shoga yangu yule ana mambo mengi tatizo lake. Yaani anaukataa. Ningekuwa mimi ningekubalia mkaka Isa mzuri. Unamaanisha nini sasa kusema? Nakupenda. huyu jamaa mimi anatafuta nini? Mbona kama mkaidi hivi? Ela 80. Namfuata kule kule. Unajua tutaonana. Sawa. Haya
Poa, bye. Haya. Sasa mke wangu. Nenda kufanya mizunguko yangu ya pesa hapo. Basi nitachelewa leo kidogo. Kwa hiyo usisije ukaofu kwa nini nimechelewa leo. Sawa, yangu mwenyewe nataka nitoke hapa nataka nikamwona sokoni. Aha. Sasa ngoja niwahi mara moja. Haya. Sawa? Sawa mdogo. Yeye nenda nyumbani pale mkakoleze ule moto. Nakuja kupika ugali, sawa? Sawa mdogo. Haya baadaye. Mwenye nyumba. Haya baadaye. Haya. Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini? Kila deni nadaiwa mimi, nikimwona mwenye nyumba naingia mitini. Mambo za kupoteana. Safi. Kwani toka nikupe namba yangu nimeshindwa kunitafuta, ila jina langu tu ndio umelikumbuka. Hamna, nilikuwa nakukumbuka sana tu. Sasa kwa nini unashindwa kunitafuta? Sema salio ndio shida hiyo. Kweli? Sio kweli. Kwa niamini hapo. Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini? Kila deni nadaiwa mimi, nikimwona mwenye nyumba naingia mitini. Baba mwenye nyumba chekeshi, mwenye nyumba, baba mwenye nyumba sura mbogo. Umeamua kunitoa machozi, kwa sababu unajua bila wewe siwezi. Umeamua kunitoa machozi, kwa sababu unajua bila wewe Kiasi kidogo. Kama nimeweza kukukumbuka hapo. Ila kweli sio mbaya. Unajua nini? Ametoka ile siku ya kwanza nimekuona. Mungu alikuwa na faraja sana. Na hapa pia tumeonana. Mungu na faraja yani kinoma. Siwezi. Wewe umeninyosha vibaya. Wewe umeninyosha vibaya. Kukupenda nimefanya makosa, na haya ndo malipo unayonilipa. Kipi nilichokukosea mpaka unanilipa ubaya? Ina maana wameamua kuondoka na pesa yangu? Hapana. Watakuwa wameondoka mara moja. Ngoja wasubiria. Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini? Yaani ningekuwa hata na zawadi yote mimi ningekugea. Ya kweli. Tunadanganyana hapo. Nakuelekeza kweli, yaani hapa penyewe hapa tunapiga story lakini mimi zako. Yaani ungekuwa unaingia yani kama moyo ungekuwa unaonekana. Maumivu